if you want, if you're women and you're here na unasema unataka six pack, fanya ai. Kama unataka six pack, toa akili runda. Toka huko, toka huko. Usiingie, usiingie Modhaiga, usiingie Modhaiga. Usiingie, kuja kuja vuka barabara. Unaona hii route ya Madare? Eh? Huyo mtu unatafuta hako huko ukienda Kasabuni. Oyole. Oyole. Toka huko, toka huko. And I normally tell wanaume, if you want a wife material, toa kichwa Roisambu. Wife material, toa kichwa Roisambu. Hizo ni vitenge ziko huko. Eh? Kama unataka wife material, kuja kuja, toka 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 Roisambu. Usisimame town, usisimame town. Shika hii waiyaki we, stage ya kwanza Limuru. Mtu anaweza shona sweta. This is free advice. Free advice. Hakuna kitu mbaya kama kuolewa karibu na kwenyu. Ati hapa ni kwa mse yako, fence kwa baba yako. Alafu zile ngombe ilipeanwa kama dawari unaiona. Alafu makosa izae mbele yako. Una feeling ni kama una underperform.